Thank you.
ifundishe kwa imani na wenye imani watabarikiwa. Maana tunaitwa wenye imani. Kwa hivyo kama uko kwa kanisa na una imani, wewe si mshiriki wetu sababu sisi ni wenye imani. Luka 1 ndio nimesema tutafungua. Alafu tutasoma mstari wa 15. Tutaendelea mpaka 19. Alafu tutawaachia hapo. Tutaruka tusome mstari wa 26 tukiendelea. Baba, nakushukuru kwa ile neno lako ninapoanza kutafsiri na andika uwezo na mamlaka kutoka mbinguni. Kila mifungo vya mapepo, matendo ambayo imekaa mahali hapa kupinga mafundisho, na nakataa kwa jina la Yesu kabla kushindwa. Yesu mkombozi, naomba. Amen. Tutasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Luka 1 mstari mdogo 15 nitasoma. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko inasema kwamba watu ambao saa hii wako step na wamesimama imara ni watu ambao walizaliwa wakalelewa vizuri na wazazi wao. Wazazi wao wakukua walevi wale wachawi, wakafunza watoto wao kanisani. Basi hao watoto hata ukimpea kanisa kulinda, analinda na utu na hekima na unyenyekevu. Lakini wale ambao wako tu walikunywa pombe wameua watu, lazima wakubali kutubu, kusamehewa, ndio sasa watakuwa wamepokea Roho ndio wafanye kazi vizuri. Amen. Yeah? Na wengi katika Waisraeli watarejeshwa kwa Bwana Mungu wao. Tunaona wengi kupitia kwa huyo Yohana. Wengi kupitia kwa huyo mtoto. Bwana asifiwe. Watarejeshwa kwa Bwana. Unajua tunaweza kuwa tunakuja kanisani, lakini hata tujui Bwana ni nani. Vitina tuko number 1, usharati number 1, uongo number 1, uchoyo number 1. Hii inamaanisha hata kama tunakuja kanisani hatujaokoka bado. Lakini huyo alitumwa kuja kukomboa Waisraeli. Kubali leo, fungua roho yako, uwake yale roho anasema unatenda, uweze kumpokea Roho. Hatakuwa mwalimu, hatakuongoza, hatakulinda. Waje kukaa na mwili, kuongoza kanisa na mwili, kukaa kwa Ukristo na mwili, utaleta madhara kwa sababu hauna msaidizi. Amen. Mbona hata mwanaume peke yake hawezi ishi, anapewa mama au msaidizi. Bwana asifiwe. Amen. Mama hawezi ishi peke yake, anaishi na mzee ili amsaidie. Hata wewe lazima upokee Roho akusaidie. Amen. Kama una Roho Mtakatifu na jua tutasumbuana tu kila siku. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kila siku tutakuwa tunasumbuana tu. Yeye unanisengenya yako na baya nyingine. Unawe kumwako kidogo. Eh? Haleluya. Amen. Unafuta sigara unajifike kwa sababu hauna kitu ya kukuongoza. Hauna mtu ndani yako wa kucontrol maisha yako. Amen. Unajua mtu akicontrol utaona maajabu. Na nikisema hivi, kama unajua ni mama mjana usinikasirikie. Angalia tu kama mama wako na mzee bila anakaa. Na akikaa peke yake bila anakaa. Wewe piga hiyo picha. Bwana asifiwe. Kuna tofauti kubwa sana. Kwa sababu alikuwa anamwambia hapa hapana, hapa hapana. Na wewe hautakaa kwa Ukristo bila Roho. Utaanza kufanya vituko ya aja? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tuendelee. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekeze watoto. Alafu lazima tuwe watu matendo yetu kama Wakristo ya kufanya watu wengine wanapotuona wenyewe tu wanatafuta kanisa. Yes. Haleluya. Amen. Akikuona tu mwenyewe anatafuta penye unashirika anasema lazima niende kwa kanisa yenye fulani. Amen. Amen. Lakini matendo yako ndio inafukuza watu kanisa. Matendo yako ndio inasema kama fulani anashiriki kwa kama yeye yani hiyo kanisa yenye fulani anashiriki huwa wanafundishwa hivyo. Kumbe wewe mtabia kwako, kutabia kwako tu. Sisi tunakuona tunakufunza lakini kutabia kwako umekataa kuacha, umekataa kutubu. Mpaka unafanya kama hiyo ndio kanisa yenye fulani anashiriki. Eli nikae. Wangapi wenye watu wanasemanga hiyo pepa mkono, najua ni wewe. Na utakubali. Tuendelee. Na kuwatilia wasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa tunaona kumwekea Bwana tayari watu waliotubu. Wamewacha usharati, ulevi, uchoyo, tabia mbaya, wameokoka, wamepokea Roho. Wanangoja tu Yesu. Hata wazaliwa kwa uzaifu limitiki, Yesu ndio huu
nimetoroka kwa mbio za jamu. Oh, waje niende kufika nyoka yangu. Oh, sijui nimewaje dini yangu huko mbali. Oh, utatoroka. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao wamewekwa tayari mioyo yao kumngoja Yesu Kristo, hawa ndio walituma Yohana kuja kubadilisha nia zao. Wawaje nia mbaya, wapokee nia nzuri. Haleluya. Amen. Wawaje kutembea kwa njia mbaya, waanze kutembea kwa njia ambayo ni njia ya ukweli, ya uaminifu. Ukitembea kwa njia nzuri hauna aibu. Lakini ukitembea kwa njia mbaya una aibu ndokondo. Na kifika fikia kwa sababu wewe si mtu ambaye unatembea kwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Amen. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli, nisimamae mbele za Mungu. Tunataka hata sisi leo tutubu mahali hapa. Tuombe mahali hapa. Tujikize mahali hapa. Tukemee mapepo. Paka mtakatifu kutoka binguni atumwe. Akuja kutembelea sisi mahali hapa. Na kusema kwamba nimetuma makojo yako ya leo, kuanzia leo umepona. Kuanzia leo unafunguliwa. Kuanzia leo watoto wako wanawake pombe. Mwambie wakati alienda Zakaria akaanza kubishana, akasema yeye ni mzee sana, ni mkongwe, hawezi kubarikiwa. Lakini Gabrieli akasema, nimetuma kukwambia unabarikiwa. Mke wako anabarikiwa, anafunguliwa leo, anapewa baraka. Mungu atatuma malaika wake watakuja, na wakati wanakuja hakuna kitu kitazuia. Wacha Mungu akutembelee. Wacha uwepo wa Bwana ushuke kwa nyumba yako. Ile kitu ambacho kimekuwa ngumu wacha kiwe rahisi. Haleluya. Kwa sababu Mungu anakutembelea katika jina la Yesu. Tunataka Mungu wetu tuatilie roho zetu. Wewe umekaa tu chonjo, hata una msimamo, mpaka umechanganyikiwa, hata una ujui ufanye nini. Kwa sababu mambo imejaa. Uko hapo, sasa hata mtu uko wapi? Hebu uliza mwenzako, unajielewa siku hizi wewe? Unajielewa siku hizi? Ukianza Mungu anasema watu walale, Mungu anasema watu walale kutoka usiku. Nafikiri usiku inaanza saa 3. Si ndio? Yeah. Na wewe unalala saa ngapi? Saa 3, saa 4, saa 5. Unalala saa 5, saa 6, saa 8 umetoka. Unatafuta vitu za dunia. Amen. Wewe uko sawa? Umechanganyikiwa kiasi? Yes. Tuanze kujua kwamba ukitaka kutulia kiroho, waja mambo mengi. Amen. Mambo mengi ndio inakufanya hata utielewi. Yes. Waja mambo mengi. Yes. Na utakuwa tu sawa, amani itapatikana, utatulia. Amen. Hata uende saa ngapi hauwezi maliza kazi. Yes. Hata uende saa ngapi hutamaliza shida zako. Yes. Enda na utaratibu. Amen. Tusijaribu Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusijaribu Mungu kwa matendo maovu ambayo tunatenda. Haleluya. Na Roho anaposema kuna kuanga na mmoja wetu. Haya, anaanza kufikiria picha ameambiwa kwa. Roho ndiye ameniambia. Kitaka kumjana na Roho bisha. Lakini nimekwambia rekebisha mwenendo wako. Bila mtu amejua ni wapi anakosea. Rekebisha katika jina la Yesu. Usiendelee vile unaenda vibaya sana. Atuendelea. Nami nimemtumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema Mungu wa Mungu. Tunakupasha habari. Haleluya. Amen. Tunakupasha habari njema ya kwamba Zakaria pamoja na mke wake Elizabeth walikuwa wanaona kwamba maisha yao imefika mwisho. Hata wamechoka wakatupa mambo mengine. Kumbe lile jambo alinena kitambo kwa kinywa chao akaambia Mungu, ndio sasa ilikuwa imefika wakati. Ndio nilikuwa nimetayari, niko tayari.
wanaitanga points ama nini hizi vitu zinafura kwa watu. Kama ijafika siku ya kufinya uwezi, inakumaga tu ukisema mpaka ifike ndio wafike. Hata baraka utangoja tu jembe utaratibu. Lakini ngoje. Haleluya. Ngoje tu. Tulia. Isipokuwa kinywa chako kiendelee kuambia Mungu kabla sijakufa. Nitendee. Amen. Kabla sijakufa. Niendelee. Amen. Sitataka kwa ulimwengu. Chifu hilo. Amen. Amen. Sasa wewe unataka kuharikisha maneno, maneno ya Mungu haiharikishi. Amen. Inaenda na utaratibu. Na utaratibu. Maana Mungu mwenyewe ni mtaratibu. Amen. Haleluya. Amen. Tunaona kwamba alipoambiwa hivi. Alipoambiwa. Alicheka. Hata akatoka akasema huyu mtu amekuja kututusi. Sisi wazetu tunatembea na fimbo. Anakuja kutuambia uchinga. Hana hana kitu ya kutuambia. Lakini akamwambia hivyo ndio vile hivyo. Na nimetuma mimi Gabrieli kusema. Na nimesema. Na itakuwa hivyo. Wewe unajua kuna watu wanakuambia maneno unasema hadi mmenionaje. Kwa nini mnanidharau? Si kudharau. Mungu amesema wasema. Waseme. Endelea pale. 26. Mwezi wa sita, malaika wa Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Tunataka tupate watu kwa kanisa, wenye vipawa kama Gabrieli. Alisema huku, tena ndio una naenda. Wewe unavyoniambia tu kitu huku ukitanganya watu. Unawashika mkono unapeleka huko nje tu unabii. Gabrieli alitumwa na yeye alituma ilikuwa ikitendeka. Amen. Alikuwa anaenda kusema yale ameambiwa na Mungu tayari ameshaweka muhuri. Amen. Tukue manabii wa ukweli. Amen. Waje kuwa nabii wa kusema vitu tofauti tofauti. Amen. Ya kukosanisha watu. Yes. Kuwa nabii wa ukweli. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Si ati lazima uanguke hapo chini tukupigapiga makofi ndio unabii. Tunataka tukutabirie kwa injili. Amen. Na ukisikia kupitia kwa injili Roho Mungu akutembelee maisha yako kuanzia hiyo siku. Amen. Inakuwa maisha yako. Amen. Inakuwa ya amani. Na kuna watu ambao waliamua mimi ni faith believers, mimi nimeokoka, nataka kubabaika. Amen. Uko wapi? Uko. Haleluya. Amen. Ndio mwanzo si babaiki. Si babaiki. Ama unataka kuanza kubabaika? Kuna umbwa mwitu. Yes. Kwa hii kanisa kwa watumishi kuna umbwa mwitu. Yeah. Kwa washiriki kuna umbwa mwitu. Kiana kwa mayuzi kuna mtu tu wawili watatu wa kudharau sisi. Yeah. Na wako na sisi. Yeah. Haleluya. Amen. Kinena kinyume na wako na sisi. Wewe sikaza mwendo kuwa na imani. Amen. Unajifanya kama usikii na kama hausikii. Na unaendelea kubeba msalaba. Mpaka wakati utafikisha penye inatakikana. Ujaona mtoto wewe unamnyonyonya na anaumwa matiti unataka anataka mbali. Akishiba yeye anakuuma mpaka ufa wewe. Ujaona? Kwa kanisa kuna watu kama hao mwelewe hivyo sawa? Haya endelea pa. Wanambari ya Daudi na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema Bwana yu." Ah, uliyepewa neema. Haleluya. Amen.